بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة حث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا مما يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea na darasa haya ya usulul fiqh katika kitabu cha Al-Lum'a, na tumefika katika maelezo ya ama hujja ama dalili ambazo zinaweza kufanya takhsisi. Naam, na tumefika katika af'alu rasulillah. Asema Sheikh rahmatullah alayhi, faslun, hiki ni kigawanyo. Wa amma af'alu rasulillah sallallahu alayhi wasallam, ama vitendo vya bwana mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, fayajuzu takhsisu biha, basi inajuzu kufanya takhsisi kwa vitendo hivyo. Maana yake nini? Asema wadhālika, na hiyo mithl an yuhrima ashya bilafdhin am, mfano wake ni bwana mtume aharamishe, an yuhrima, yeye aharamishe, haramishe jambo kwa lafdhi ambayo ni am. Na tukisema lafdhi ambayo ni am, kwanza ni inaitwaje, inakuwa ni am kwa upande wa hukumu imeenea, na pia kwa upande wa mukallafina, yani yeye pia anaingia kwenye hiyo lafdhi. Yani tukisema hapa al-lafdh al-am ay alladhi yashmulu an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wasallam aidan, sawa. Kwa hiyo akasema thumma yaf'alu ba'daha, kisha yeye bwana mtume akafanya baadhi ya yale mambo ambayo yalikuwa yanaingia kwenye nini, kwenye ile lafdhi, sawa. Fayukhassa bidhalika al-am, basi ile am ambayo ilikuwa imetajwa pale mwanzo ikafanywa takhsisi kwa kitendo chake. Yani sasa tutakuja tuseme kile kitendo cha bwana mtume kimekuja kikakhasisisha ile am. Wazi? Asema wa minan nasi mangala, na kuna baadhi ya watu, yani baadhi ya maulama wamesema la yajuzu takhsisu biha, haifai kufanya takhsisi kwa hiyo, yani kwa vitendo vya bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa huwa qawlu ba'dhi ashabina, na hiyo ni kauli ya baadhi ya watu wetu, yani maulama wa madhehebu yetu. Kwa sababu gani? Asema li'annahu, kwa sababu sasa eleza hoja yao, yani ta'lili yao. Asema li'annahu, kwa sababu yajuzu an yakuna makhsusan bihi, yawezekana kuwa hii ni khususia ya bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam peke yake. Kwa hivyo hapa makhsusan bihi, yani khususia yake. Sisi tunajua kuwa kuna mambo ambayo ni khususia za bwana mtume, mfano kama kuoa zaidi ya wanawake wanne, zile ni katika khususia za bwana mtume, kama kufunga saumu ya wiswali. Kwa hiyo asema hapa shekhe, yawezekana kuwa bwana mtume amefanya ile, ilikuwa imekuja kuharamishwa am, kisha bwana mtume akaja akafanya ile ikawa ni khusus, ni khas kwake. Asema wal awwal asahna, ile kauli ya kwanza ndio sahihi zaidi. Kwa sababu gani? Li'annahu, kwa sababu wa in jaza an yakuna makhsusan, hata kama kweli yawezekana kuwa ni khas kwa bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, illa anna al-asla musharakatul umma fil ahkam, isipokuwa asli katika sheria ni kuwa bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam pamoja na sisi tunashirikiana katika hukumu. Yani al-asl kuwa umma unashirikiana katika hukumu, yani sisi tumfuata bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sawa. Kwa sababu haiwezekani yani haifai sisi tuibebe kuwa inamaanisha ni khususia isipokuwa kwa dalili nyingine, yani kwa dalili ya kuwa hii ni khas kwa bwana mtume, pale ndo tutasema hii ni khususia. Fala yajuzu la yuhmalu annahu min khususiyati an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam illa bidalilin jadid. Umeelewana? Kisha asema shekhe, walihadha, basi kwa sababu ya hii, qala Allah ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika imekuwa kwenu nyinyi kwa bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni kielelezo chema, ni kielelezo kizuri, sawa. Kwa hivyo bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na sisi tunashirikiana katika hukumu. Kisha asema shekhe, faslun la ilaha illa Allah, faslun wa amma al-iqraru, ama iqrari kama tunavyojua ni bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aone kitu kisha asikikataze, ile inaitwa iqrari.
kama kukiri, sisi Waswahili kusema kukiri. Asema wa amma al-iqraru, amma kukiri kwa bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fayajuzu takhsisu bihi, basi inajuzu pia kufanya takhsisi kupitia hiyo iqrari. Kama raa Qaisan, kama alivyomwona yule sahaba Qais yusalli rak'atay al-fajr baada subhi, alimuona akiswali raka mbili za alfajiri baada ya swala ya nini, ya asubuhi. Akasema fa aqarrahu, akafanya nini, akamkubalia, akamkiria. Fa agarrahu alayhi fayukhassu bihi nahyahu, basi na ikakhasisisha kwa hiyo, inaitwaje, kwa hiyo iqrari yake ikakhasisisha yale makatazo yake sallallahu alayhi wasallama ani salati baada subhi. Makatazo yake ya kuwa yani amekataza watu wasiswali baada ya swala ya asubuhi. Basi hii ikaja ikafanya takhsisi kuwa bwana ndiyo bwana mtume amekataza swala baada ya asubuhi, lakini ni swala yoyote nyingine isokuwa kablia ya asubuhi, ikiwa mtu ameghafilika ama amepitikiwa mama akaja kaiswali baada yake, haina neno, si haramu. Takhsisi imetokana na wapi? Imetokana na iqrari ya bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa sababu gani? Asema li'annahu la yajuzu, kwa sababu haifai, haipaswi, haiwezekani an yara munkaran, bwana mtume aone munkar, fayugiru alaiha, na akaja akaikubali akanyamaza. Falamma agarrahu, basi bwana mtume alipoinyamazia, dalla ala jawazihi, ikajulisha kuwa ile ni jambo ambalo linajuzu. Bwana mtume hawezi kunyamazia haki, hawezi kunyamazia batil. Faslu, kigawanyo kingine nasema wa amma al-ijma', ama ijma'i fayajuzu takhsisu bihi li'annahu aqwa min adh-dhahiri, na katika nuskha nyingine imekuja li'annahu aqwa min kathirin min adh-dhahir. Sawa, kwa hivyo nuskha kidogo zimetofautiana, kwa hivyo mtu ataangalia ile nuskha alonayo. Faslu, asema wa amma al-ijma', ama ijma'i sasa, je tuweza kutumia ijma'i kukhasisisha mambo? Asema fayajuzu takhsisu bihi, ndio kauli ambayo ameitagua. Fayajuzu takhsisu bihi, inajuzu kufanya takhsisi kwa ijma'i. Kwa sababu gani? Li'annahu aqwa min adh-dhawahir, kwa sababu ina nguvu kuliko zile dalili ambazo ni dhahir. Tamam jamani, dalili ambayo ni dhahir yafaa kuwa, kwa sasa tushaelewa kitabu hiki ni cha luma, yani yafaa kuwa mwanafunzi mpaka hapa aje asome luma ni kuwa anaelewa tukisema dhahiri nini. Almuhim ni kuwa dhahir ni dalili ambayo ina ihtimali, yani huwa alladhi yahtamilu maanin kathira. Na kwenye warakati pia masala yametajwa, kuna nasi na kuna kitu ni dhahir. Nasi ni ma la yahtamilu maanan akhar, lakini dhahir ni kitu ambayo ina la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah. Dhahir ni kitu ambayo ina ihtimali. Sasa asema Sheikh rahmatullah alayhi, ijma'i ni inaitwaje, ni agwa, yani ina nguvu kuliko dalili ambazo ni dhawahir. Ima ni nguvu kwa dhawahir zote kama kwenye baadhi ya nuskha, ama ina nguvu kuliko baadhi ama dhawahiri nyingi. Li'annahu aqwa min adh-dhawahir, hiyo ndo nuskha yangu. Katika nuskha nyingine nasema li'annahu aqwa min kathirin min adh-dhawahir. Yani ijma'i ina nguvu kuliko dhawahiri nyingi. Sawa, bal maulama wameleta tafsili, nasema uhakika ni kuwa ijma'i kuna al-ijma' as-sarih na kuna al-ijma' as-sukuti, sio ama al-ijma' al-qawli au al-fi'li, kisha kuna al-ijma' as-sukuti. Hizi ni tofauti. Al-ijma' as-sarih ambayo ni al-ijma' al-qawli ama al-ijma' al-fi'li aqwa min kulli dhahir. Ijma' ile ambayo ni ya kitendo ama ya maneno, basi ile ina nguvu kuliko dhawahiri zote. Sawa, lakini al-ijma' as-sukuti hadha aqwa min kathirin min adh-dhawahir. Hii sasa si inaitwaje, si la ilaha illa, si ati ina nguvu kuliko dhawahiri zote, bali ina nguvu kuliko dhawahiri nyingi. Sawa, tukirudi kwa matni asema shekhe li'annahu aqwa min adh-dhawahir, kwa ajili ile ijma'i ina nguvu kuliko dhawahiri nyingi ama kuliko dhawahir. Fa idha jaza takhsisu bidhahir, basi ikiwa inajuzu kufanya takhsisi kwa dhahir, mfano af'alun nabi, zile ni hadithi ambazo ni ahadi. Mfano iqrarun nabi, zile ni hadithi ambazo ni ahadi, kwa hivyo ni dhahir. Sasa ikiwa hizi hadithi ambazo ni ahadi inajuzu kufanya takhsisi kwa hizo, asema fa bil ijma'i aula. Basi kwa kufanya takhsisi kwa ijma'i nini ni aula, yani inawezekana zaidi. Sawa, kisha asema faslun wa amma qawlul wahid min as-sahaba, ama neno la mmoja katika maswahaba, idhan tashara, likienea, walam yu'raf lahu mukhalifun, lile neno likienea na haikujulikana mwenye kufanya nini, kukhalifu. Asemaje Sheikh rahmatullah alayhi, fahuwa hujjatun yajuzu takhsisu bihi. Ndio, basi hiyo ni hoja, inajuzu kufanya takhsisi kwa hoja kama hiyo.
qaulu sahabi. Kuna watu wengi utasikia kusema qaulu sahabi laysa bihujja, qaulu sahabi laysa bihujja, lakini kusema ukweli hii ni katika ishkali tulizonazo. Tumekwenda tumesoma tu ile warakati labda kwa juu, mtu akwambia bwana qaulu sahabi laysa bihujja, qaulu sahaba si hoja. Ndio qaulu sahabi laysa bihujja, lakini kuna tafsili. Ile ni ibara ni moja, ile ni kaida, lakini ndani yake kuna maelezo mingi. Ndio hapa amekuja ameeleza shekhe kidogo. Asema wa amma qaulu alwahid min as-sahaba, ama neno la moja katika maswahaba, idha ntashara, angalia hilo neno likienea, wala yu'raf lahu mukhalifun, na haikujulikana mtu yoyote mwenye kukhalifu, fa huwa hujjatun, basi hiyo ni hoja. Naona sasa tafsiri. Kisha asema ni hoja, kisha yajuzu takhsisu bihi. Ni hoja aina gani? Ni hoja ambayo inajuzu kufanya takhsisi kwa hoja kama hiyo. Kwa sababu gani? Maulama wasema li'annahu kal ijma'i sukuti, kwa sababu hiyo ni kama al-ijma' as-sukuti. Asema shekhe, wa in lam yantashir, na ikiwa ile haitoenea, ile kauli haijaenea, haijulikani kwa imeenea, fa in kana lahu mukhalif, ikiwa basi ina mtu ambaye ni mukhalif, ikiwa kuna mtu mwingine anakhalifu ile hoja, lam yajuz at-takhsisu bihi, haifai kufanya takhsisi kwa hoja kama hiyo. Hadha wazi. Kwa sababu gani? Li'annahu laysa ahad al-qawlayn awla min al-akhar. Sio yani ikiwa sahaba mmoja amesema kitu kadhaa na sahaba mwingine akasema kitu kadhaa, sawa, hatuwezi kuchukua kauli ya sahaba mmoja tukafanya takhsisi nayo na ile nyingine tukaiwata, kwa sababu zote ni kauli za sahaba. Mbona utangulize moja? Ndio akwambia, ndio maulama wanasema katika ta'lili ni kuwa laysa ahadul qawlayn aula min al-akhar, sio moja katika zile kauli mbili ni aula kuliko ile nyingine, sawa. Ndio maana haiwezi kufanya takhsisi nayo. Kisha asema wa in lam yakun lahu mukhalif. Sasa mfano hapa wa in lam yakun lahu mukhalif, hii ni muqabil in lam yantashir fa in kana lahu mukhalif. Kwa hivyo hapa tuweza kuifahamu ibara ni hivi: wa in lam yantashir, ile kauli haikufanya nini? Haikuenea. Wa lam yakun lahu mukhalif, na haikuwa na mwenye kufanya nini? Na kukhalifu. Sasa hapa ni vipi hukumu yake? Fa hal yajuzu takhsisu bihi, asema je, inafaa kujengea takhsisi kwa inaitwaje, kwa kauli hii ya sahaba aina hii ambayo haijaenea na hatujajua mtu mwenye kukhalifu? Asema yubna ala alqaulaini, inajengwa juu ya kaulaini. Kaulaini gani hizo? Fi annahu hujja am la, katika ile kauli ama ile masala, je kauli ya sahaba ni hoja ama si hoja, sawa, ambayo tumetaja pale mwanzo. Hata kwenye harakati anamwambia wa qawlu wahid min as-sahaba laysa hujja ala ghairihi. Asema shekh, fa idha qulna laysa bihujja, basi tukisema kuwa kauli ya sahaba si hoja, lam yajuzi takhsisu bihi, huwezi kufanya takhsisi nayo, kwa sababu aslan si hoja, si dalili. Ile kauli ya sahaba si dalili. Kwa sababu gani? Wao wenyewe wanatia ila wanasema li anna ma laysa bihujja fi al-hukmi la yuqda ala al-hujja, la yaqdi ala al-hujja, yani kwa sababu kitu ambacho tayari si hoja, sawa, haiwezi kikatumika kikahukumu juu ya kitu ambacho ni hoja. Imekuja lafdha am, ile ni hujja, ni dalili, imekuja katika hadithi, kisha kaja sahaba na lafdhi yake ama mazungumzo yake akakhasisisha ile, akasema hii ilikuwa inakusudiwa kadha na kadha na kadha, au hii ni kadha na kadha na kadha, hii inafaa, hii haifai, akaja akafanya takhsisi. Na ile kauli ya huyu sahaba haikuenea, haikujulikana sana, sawa, na haikujulikana mukhalif. Hii kauli ya sahaba tumesema si hoja, kauli hii tumesema kisheria si hujja, sawa. Kama hii kauli si hujja, inakuwaje ije ihukumu kitu ambacho ni hoja, ambayo ni ile lafdha am? Ndio haifai, haiwezekani, sawa. Nasema Sheikh rahmatullah alayhi, wa idha qulna annahu hujja, na lau tukachukua ile kauli ya pili kuwa kauli ya sahaba ni hoja, fa hal yajuzu takhsisu bihi, je inajuzu kufanya takhsisi kwa hiyo kauli hiyo? Fihi wajhani ahaduhuma, asema hapo kuna kauli mbili pia. Ahaduhuma yajuzu, moja ni kuwa inajuzu. Kwa sababu gani? Li'annahu hujja, kwa sababu ni hoja. Fa yajuzu takhsisu bil hujja, ni hoja hiyo ya kisheria, basi inafaa kufanya takhsisi kwa hiyo. Wathani, na kauli ya pili, la yajuzu, na kauli ya pili ni kuwa haifai kufanya takhsisi kwa kauli ya sahaba, hata kama kauli ya sahaba ni hoja. Kwa sababu gani? Maulama wanasema kwa sababu hoja yake laysa bigawi, hoja yake si ati ina nguvu binisbati li an-nass shar'i. Hoja ya maneno ya sahaba kwa wale wanaosema ni hoja, yani lau mtu aseme bwana kauli sahabi ni hoja, hali yajuzu takhsisu bihi, pia wao wamekhtalifiana. Baadhi yao wasema ndio yajuzu takhsisu bihi kwa ajili ni hoja, fayakshifu an hukmillah, na wengine wakwambia la, si ati kuwa si hoja, ndio ni hoja, lakini kuwa hii kauli ya sahaba ni hoja dhaifu sana, kwa hivyo haifai kufanya takhsisi
kwa hoja kama hiyo. Sawa? Kisha asema Sheikh Faslun, la ilaha illa Allah, wa amma al-qiyas fayajuzu takhsisu bihi. Ama qiyasi sasa, yani mtu atumie qiyasi kufanya takhsis, asema yeye Sheikh moja kwa moja sema fayajuzu takhsisu bihi, inapaswa inajuzu kufanya takhsisi kwa qiyasi, haina neno. Wa min ashabina mangala, na miongoni mwa ashabi zetu wasema ambao yani wamesema la yajuzu takhsisu bihi, haifai kufanya takhsisi. Kwa nini? Kwa hiyo qiyasi. Wao wanasema hivyo kwa sababu ikiwa kuna qiyasi yoyote sisi tunafaa kuifungamanisha na nasi, yani hatufai kuileta ikaja ikakhalifu nasi ama ikaja ikakhalifu ile dalili iliyoko. Ushaelewa? Kwa hivyo ni bora tusifanye nini? Tusifanye takhsisi kwa qiyasi, ama hatufai kufanya takhsisi kwa nini? Kwa qiyasi. Limadha? Lianna ilhadahu binutqi aula, kwa sababu kuifungamanisha ile qiyasi kwa nutq, yani kwa maneno ya bwana mtume ni aula. Sawa? Wa huwa qawlu abi ali al-Jubbai, na hii ni kauli ya nani? Huyu Abu Ali al-Jubbai, na huyu katika Mu'tazila. Wa ikhtiyaru al-Qadhi Abi Bakr al-Ash'ari, na hii ni kauli pia ni ikhtiyari ya nani? Ya al-Imam al-Baqillani. Abu Bakr al-Ash'ari ni al-Imam al-Baqillani. Kisha pia ni katika moja ya kauli mbili za al-Imam ar-Razi. Wa in lam yathbut afwan, wa qala Isa ibn Aban, na akasema Isa huyu mwanachuoni Isa ibn Aban, idha thabata takhsisuhu bidalilin yujibu al-ilm jaza takhsisu bihi. Sasa huyu ameeleza tafsiri nyingine, asema ikija ikithubutu kufanyiwa takhsisi, ikija ikithubutu takhsisi, yani mfano tuna lafdh am, kisha tukaja tukapata ile lafdh am imekuja imekhassisisha, lakini bidalilin yujibu al-ilm, kwa dalili ambayo ni qat'i. Dalil alladhi yujibu al-ilm huwa al-mutawatir alladhi la yahtamil ghayrahu wa hakadha, ni dalili ambayo ni qat'i kabisa. Asema jaza takhsisu bihi, yani tukisema dalili ni qat'i, maana yake dalili ya Qur'ani imekuja imekhassisisha, au hadithi mutawatir imekuja imekhassisisha ile lafdh ambayo ni am. Sawa? Asema jaza takhsisu bihi, basi pale itajuzu kufanya takhsisi kwa qiyasi. Yani mfano tuna lafdh am, je yafaa kufanya takhsisi kwa qiyasi? Tukwambia ngoja. Je, kuna dalili yoyote nyingine ambayo ni qat'i imekuja imekhassisisha ile am? Ndio bwana, tumepata dalili ambayo imekhassisisha ile am, dalili qat'i kutoka kwenye Qur'ani imekhassisisha ile am. Tukwambia basi sasa unaweza kufanya takhsisi. Kwa nini? Kwa qiyasi. Hiyo ni kauli ya huyu Isa ibn Aban. Dalili yake ama maelezo yake, kwa sababu wasema ile dalili iliyokuja ikafanya takhsisi, ile dalili qat'i ambayo ikaja ikafanya takhsisi ile, yudhifu dilalata al-aam fajaza takhsisu bil qiyas hina idhin. Wanasema yeye kwa sababu ilipokuja dalili nyingine ambayo imekhassisisha am, dalili ya pili pia ni qat'i imekhassisisha ile am, ni kama imeidhaifisha ile dilala ya am. Kwa hivyo ilipoidhaifisha ikawa sasa qiyasi pia inaweza kufanya nini? Kuifanyia takhsisi. Asema Sheikh, wa in lam yathbut, na isipothubutu takhsisuhu bidalilin yujibu al-ilm, na isipothibiti takhsisi ya ile am kwa dalili ambayo ni qat'i, asema lam yajuz, basi haifai kufanya takhsisi kwa qiyasi. Sawa? Wagala baadhi ahli al-Iraqi, na wamesema baadhi ya watu wa Iraqi, na hawa madhhabu ya Abu Hanifa, asema in dakhalahu at-takhsis bidalili ghairi al-qiyas. Hawa sasa tafsiri yao ni nyingine kidogo. Asema in dakhalahu takhsis, ikiingia takhsisi, yani ile lafdh am ikaja ikakhassisisha bidalili ghairi al-qiyas, kwa dalili ambayo si qiyasi. Angalia, sio lazima iwe ni dalili qat'i, hata kama ni dalili dhanni, Allahumma ni dalili ambayo si nini? Si qiyasi. Asema jaza takhsisu bihi, inajuzu kufanya takhsisi kwa dalili kama hiyo. Wa in lam yudkhilhu, yani inajuzu kufanya takhsisi kwa qiyasi. Sawa? Wa in lam yudkhilhu at-takhsisu bighairihi lam yajuz. Asema na isipoingia takhsisi kwa dalili nyingine ambayo si qiyasi, basi haifai kufanya nini? Haifai kufanya takhsisi kwa qiyasi. Kisha asema wa dalilu ala jawazi dhalika, na dalili juu ya kujuzu kufanya takhsisi kwa qiyasi, ambayo ndio ile kauli ya kwanza ambayo yeye ameinusuru. Asema anna al-qiyasa, dalili yenyewe ni kuwa qiyasi yatanawalu al-hukma, inaenea ama inaikusanya ama inaenea ile hukmu, fima yakhussuhu bilafdhin ghairi muhtamilin, inaenea ile hukmu kwa lafdhi, yani fima yakhussu, katika jambo linalohusu ile hukmu bilafdhin ghairi muhtamil, kwa lafdhi ambayo haina nini? Haina ihtimalati. Ni lafdhi ambayo ni nas, yani si dhahir, haina ihtimali hivi na hivi. Fakhussa bihi al-umum kal lafdhi al-khas, basi ile ikakhassisisha kitu ambacho ni am,
Kwa hiyo qiyasi kalafdhi alkhas, kama lafdhi ambayo ni khas. Maana lafdhi khas ni ile ambayo haina ihtimalat. Lafdhi khas haina ihtimalat bi khilaf al-lafdh al-am. Na al-Imam al-Ghazali ana tafsiri kidogo baada ya hapa. Al-Imam al-Ghazali asema yakhtalifu bi quwwati al-qiyas. Imam Ghazali asema tofauti, yani kulingana na qiyasi. Mara nyingine qiyasi inaweza kuwa ina nguvu, mara nyingine qiyasi inaweza kuwa haina nini, haina nguvu. Kwa hivyo sisi si ati moja kwa moja tunasema qiyasi inaweza kukhasisisha au haiwezi, bali tunaangalia ile nguvu ya nini, nguvu ya qiyasi. Sawa. Kisha inshallah katika madarasa atakayokuja tutazungumzia wa amma gaulu rawi, wa amma gaulu rawi fala yajuzu takhsisu al-umum bihi inshallah ila yani mpaka darasa itakayokuja. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi awwalan wa akhira.